kuli ku live show ngabuli jo zewa semana ngabuli tugoberera tusi kuli tusinzira nopanga tukutusa ko chimu kuzira musambu nena mudanga chenena munya sangu mchenda mutano saina sifu soko bize kubantu wa rahmatullahi wa barakatuh ngabuli kubanga mukobera mukutubona okay mahadi mtebe yes sir goliko mara musiza ko nyumina ba tugobereranga okay katalikyo ku diamond aine songa zepi ekisoka yatugaye ndi kitawe mu Uganda ekyo kubiri natugamba nti walwalo mchali yafute natugaye no mwana wada bandaye hama jana yoku songa yatawe dai majo ku mu Uganda chafu de kaimba ka yakade kaimba si kaimba akatya kanjeje kade kanjeje ya kwa de desk aba gira trip et singa bazinira ko ndaje na commenting awansi you know I'm from, my father is from yeah, there. Yeah, I'm proud of Ugandans. I have two kids there, and my father is from there. Okay. So actually, I'm never going to have a video with my kid. And then I'm commenting on YouTube. Watch TV. Okay. So, you know, I'm hype with your man. So Diamond is commenting on the Kuluimbalu. I'm not going to have a video. I'm not going to have a video. I'm not going to have a video. So, manager Daoud. Kono tasa yangu yangu ngezima. Echini choto kama tita tayari mna Uganda. Is it true? Kama kati wazibu buli nchi ya tayari ya blue team zikumala. Yako mia o. Ne shima yuko dema ne chini waiti wakwa atagana. 22. Bamba zetu watiri la. Mwole miaka abidi. Chita wena damu na Uganda. Yagana male gena munda ana. Ane mfaje mpya yai wa demukuru sio. Ee na. Bila banga zina mimi ndiye amani. Ee diyo mpya yai wazibu. Yali komu yai. Mfaje yali komu yimbi na. Akete da tekaala. Yali komu. Mfaje mukuru sio mpya. Yai nyonga mtavani wewe. So ni nje kuchagua ni choko banga. Azali bweno. Daya mali yawa diwa na mauli diwa na mumsi chokola. Bamu no nje ba ya bratinge. Banyonyole chitawa hapa kumtana chitenge. Wazina wabunza wema huko ta? Azo mzukuru wa chiso. Ainzo kubanga kuronga. Niko na West Africa. Inzo kuma ndoronga yoro ganda kudema. West Africa twenza kuyonya nyo. East Africa zone. Ngo kanuda amazo. Chitada yema nzo kwanga afeze mabuli kama. Sina. Nenga echo kuba kwa mna Uganda. Eh. Mu West Africa si afeze ndabantu. Babe ya musize ezimu. Sanga Tanzania mu Uganda. Tanzania banje masaka. Kasumanga na msungi wa sakaka singobu. Okay. Abanyarwanda wa masaka jenga. Abanyarwanda mu muri buri bali. Part of us. Watch the game. Mule wana Kenya bose wa matu ya Burundi. Wana bana kwa Sudan tukali. Ninga na bamwe bali bana Kenya mu Uganda. Watch the game. Changu nyo obama ya dalo mwana nga abereri. Chiruti sira chiru linga uto. Kati kwa Tanzania. Chiru chitegeza chiku wanga msaja wale manyifuru wako. No, but for example, ngina kwa example ya Dr. Chameleon. Chameleon ni mwana wafu wa Naimayanya. Okay. Nema na Kenya mama nyi wako. Luwaji. Kariaji yatandike. Eh, yatandike okuyimba. Mushitegeera. Ya kabiri na makenda yobi na ulira. Kabiri wagenda Nairobi rudda wata kugenda musunga ya Swahili. Abanga ali wa communicating ina abantu. Mushitegeera. Eh, atu. Ndaso wobwa ku YouTube bafi bana muri abanonyereza. Comment sinyi za kabiri ngaze ko 254. Eh, ziba yonye wa. Mushitegeera. Zoba chiti banyo Kenya kusifa. Ndoka ya manyi Swahili. Bandi mogopa DJ is ya. So da bana mu na Uganda. Already base yawa. Tanzania, ye Tanzania. Nena fitoni nga kamyoni nyinga wana Kenya bagamba wabo. Watch the gear. So ya bantu abale power yo. Kaso batanda ndero chiza baji yako, ayimba lolimi wabwe. Watu manyi muti zedi. Ensiyo na chemanyi. Ensiyo na chemanyi. Ate ne chira abayebe fitwa music wabwe. Yeah, si wansiwe. Muri uvukola lo uyimba kutai kunya hype yo. Aki ari cha singa no basitaba fitu ineno. Yai na bazi je harmonize bona ba Raven. Watch the gear. Bazi kurume. Ni kamyoni ukoze ko ba good life yali big asset ya. Musa. Sasa ina maji kwa harmonize na Raven. Nika leo today mlevo za bayimbi nga bama ashinga. Kwanza nga marking sasa tuka harmonize huko yimba. Tasobora. Bachitegeera. So kad good wife yali kamini jali alese. My brother bebe kula ali kwa alese. Bachiboko. So la ndaye bali nyake mchini jabaddeo. Asini ba Mr. Nice. Okuleta aba. Okuleta bayimbi wa Raven ni bana bana vikenzo. They are very many. Bachitegeera. Abaze kurulwe. Kakati echo kubanga aluo gwinja kubuza chikoragana sambere kushinga echo kubanga aluo mchali yafdeyo naga mati amwina mwa mwana dama ni nabiega naga lekele kunyonyele li orere tuchimanyi mwuri East Africa aina muchi aina mwa utuze nezate yes so far wesa nafuna burundi we burundi nenelwa nene alabika aina yu nezwe zikasa angwa wesa tu bonea batika mude nsiku nzisi chewu
Umuntu yena ni waba mulundi ni waba mu Nigeria ukijoga mati diamond amina mu so achi unakuanga muntu waba cha ichufu tufina tuchimanyi na yeke nyine achimanyi laba simuwaliza omano kubira waba chaala umuntu abira na bachale bisebe singe chiva mu chibachi chiberejo chiva mwana tikati Omanyi njagala nyo mkaza avayo na krimi ngangu mtu wachari mulamu. Mm. Echo njagala. Nota jango mtu ya mazo kufa. Nota linda diamond kufa. Nore jango zunga na kana. Tumanda ikana kana kari kani. Kata ya mani platinum. Ngari mutaka. Mm. Echo nze nchinyigira nyo. Na mtu ayika sikabino. Ima watanisari ya kafe. Smaka tumuzikuli. Smaka tukebelemi magumba. Smaka tukebelemi. No. Nga wafudeno ulambula ati mtufu. Omwana wani wa diamond. Mm. Simple. Diamond wa mwekana. Mkende kuchi? Kumusari. Kudieni e. Amwega ni dalanga si uwe. Mm. Na ene echi dala, mti diamond wabai ina habana. Mwaga genja uru, mwamba atuwabe genja uru. Okay. Chiba chilunji na ina habaja yoku. Wanga, bile mitu yoku sumbuwa matungo ufude. Batangiko gamba, teka tukende kudieni e. Bane wakebele mato, wakebele mwati, wakebele mwati, wakebele mwati, wakebele mwati, wakebele mwati, wakebele mwati, abana kwa ya beza alida, ulio chakala bibyo, uwega tana bantu, kote liya liyo. Mm. Gubamu ina watu uwega sena mo, agama ati gino mwana, baitha wiba na bantu, okuvayo uja mauli, baso uka kontakitinga mani, bano baba awi, yeah. Tiasuka kubila da mani, na atamufuna, wabaya mblokinga, wabaya kula bichi, kato ulo kumalo kulemelo, abamu sigamba buna, ulo kumalo kulemelo, na vayo na akulachi, na jama uli li, ulubanda mwini tukulachi, ni musasanya, na inge chitufa mala kontakitinga na hune bagana, na inge chitufa chintu wa kontakitinze, ni wea kinga no gane, tabanga ya kumsi wa mwana, there and then, dama ni mituwa la tano bimbe, kilitirike na kubula kewe lachi, Musari. Kakasa natu waliwe wadekona ye, wanga watu wana umba beda bina no beda bina. Yele yati na bila kono umtuo. Yeah. Kwa hulu usibabi kola abruptile, chize muzi, one night stand, nebila yibilinga wevitu. Mm. Ubatu kaka sa mtu, mkebe lewo, echo chivemu. Okay. Kwa gamuleke kube na mtu olitezu na ye, omkazi ze kwenzanyu, kila wabanga chitufu, wauli lanti umwana kukwe. Mm. Akile minza achari mchi. Mwramla mtu. Kwa mba bila mba uwe, bakebele, akakase. Na ye wataba uwe, of course, elono mcha aloyo, taina chafunamu. Kukua ilizo mtu tumwana uunga si uo. Mm. Tuna cha ufuna mwate kukua suwala. Okay. Kwa kati biu, biya ima nipi kulibuwa wantu nga anonya biya mfuna, anemi mtuwe bila bila ngevi, na ya tolusi, abantu hawa, chikuwa wakula vika, nchu mkazi yake ni mzitu mwana uwe na hawa nga sichi. So. Chikuwa wakula vika, pati ya kufanga nga sufe, kasa vile. Mkuru, mwuzi ya kusonga ya habana mati ya mali yako. Ye, ya mali, siye kana ye, unufuka ya kumaka ima, ya saja watu ndiwa kusima. Sima. Banyo sote ya solo chika, sote ya afika kwa basima. Basima. Mwende ya madalimu sporti la hivi. Nema wala, banyo ya poka imanyinga, tena wengi, tena cha imbi ya mfuna, tena ya imbi ya. Ni wala ingu miaka tutu ngelewa na munana muenda. Ati from different mothers. Basimi ya mrunji. Machitake ya soka, imba ka jemo VIP. VIP jemo. Aka imba katufu kwa Afrika. Machitake ya. Ni wazunu uwera, mfika toka miaka juweza kata ina kusobozi. Nati ngatasa kubamu sex. Watch the gear, whatever they go with. Not to have my nose, so was it? Ninga mind is the lady. What damn, the Yaka Quarry. Sent us the Nane, tell you the Queen and the Mofumotuku. At least I will be a watch out, laugh now again and argue Mulala. Teach with a bad damn. You said the last two in the name Charaway. All that you are so like with. Watch the gear. You get the news that was something that is starting our work was it is. No, but that you want the first ship boarding one of our window. Watch the game. Yeah, that's cheap. Yeah, we're not about pump. No, but that's your mother first born in England, but one of our window. I got to work out. Yeah, so good official. Is it where my come here? But you watch my indie. Yeah, in a yard, and no damn by never one of them. That's about fumble. You're like my kids from different girls. Watch the gas on the Philica. What for 16 to travel with you? Okay. Atisi ya kwete kia tekila. From wino market, usazo umuwala na wanzeni. Hanga utiche yo kumpi ili kwenye mba batasa. Mtijomina wali yo kumpi mpi. Okay. Kali, mwere mluji.